Kutoka katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, mojawapo kati ya viwanja ambavyo huwa vinatumika katika michuano ya ligi kuu soka nchini Tanzania. Bahati mbaya msimu huu, tangu ambapo umeanza kutimwa vumbi mechi za raundi ya kwanza, Mtibwa Sugar wenyeji wa huu uwanja hawajautumia. Mechi yao ya kwanza dhidi ya Mbeya Kwanza ilipigwa katika uwanja wa Mabatini kule Pwani. Lakini tunavyozungumza kwa hivi sasa, juhudi zinafanyika ili uwanja huu uweze kurejea katika hali ya kawaida. Kama unavyoona, hii ni pitch ya uwanja wa Jamhuri na tayari ikiwa imeanza kufanya marekebisho. Lakini hapa nyuma yangu ni eneo ambalo bench la ufundi huwa linakaa kwa ajili ya kusimamia mechi ambazo huwa zinaendelea. Kama unavyoona marekebisho, ikiwemo kuwezekwa kwenye eneo la juu la hili benchi, ndio juhudi ambazo zinafanyika mojawapo katika kuhakikisha kwamba uwanja huu unarejea katika hali ya kawaida. Chama cha soka mkoa wa Morogoro MRFA wamezungumza hatima ya uwanja huu na marekebisho ambayo wanayazingatia kwa hivi sasa. Alikadhalika pia meneja wa uwanja wa Jamhuri John Simkoko na mwenye pia amezungumza kuhusiana na juhudi ambazo wanazifanya ili uwanja wa Jamhuri kurejea katika hali ya kawaida. Jambo hili ni jambo la masikitiko makubwa. Tulipokea barua tarehe 26 wakati waamuzi wa mchezo wa Mtibwa na Mbeya Kwanza wakiwa tayari wamekwisha kufika katika mji wa Morogoro pamoja na kamishna, na timu pinzani ya Mbeya Kwanza ilikuwa tayari hapa. Lakini majira ya saa 10 jioni tulipokea barua kutoka kwa bodi ya ligi, mtendaji mkuu Mheshimiwa Almas Kasongo aliandika barua ikitutaka timu yetu ya Mtibwa kuhamia katika uwanja wa Mabatini kule Mlandizi katika mkoa wa Pwani. Na sababu ziliainishwa pale kwamba uwanja wa Jamhuri Morogoro umefungiwa kwa sababu ya kukosa sifa. Moja wapo ilikuwa ni uzio, kama ambavyo waandishi mtaona pale, kwa sababu tayari marekebisho yamekwisha kufanyika. Lakini pia ilikuwa ni sehemu ya benchi la ufundi. Zile zinazokaa kukinga, kikinga jua au kikinga mvua, zilikuwa zimepasuka. Lakini pia hali ya vyoo pamoja na uwanja wenyewe. Kwa hiyo hali hiyo ilipelekea kwamba kufungiwa na kupewa maelekezo. Nashukuru kupata nafasi hii kuweza kuongelea hili ambalo tunataka kulisikia. Kwa kifupi ni kwamba kutotumika uwanja wetu katika ligi kuu imetokana na dosari ambazo zimebainika na bodi ya ligi. Bahati nzuri sana, kama ilivyozungumza katibu wa chama cha mpira mkoa, baada ya kuainishwa hayo maeneo gani yenye dosari, basi yeye moja kwa moja alitupa taarifa sisi nini cha kuweza kufanya. Kwa hiyo tulipokea mambo hayo, tukawa tunashirikiana kama ilivyozungumza kiwanja cha mpira, technical bench na maeneo mengine ambayo ameainisha. Kwa ni vizuri tunafanya naye, tunachangia kwa namna moja au nyingine kuweza kuboresha ili tuhakikishe maeneo hayo yako katika nafasi nzuri. Na pia jana pia katibu wa chama alikuwa amekuja hapa akiwa na katibu wa chama cha mpira mkoa kuweza kuongea pamoja na kuona namna gani wao sisi kama chama au wao kama uongozi wa juu wanaweza kufanikisha mambo ambayo bayana katika utendaji wa kiwanja hiki ili kiweze kutumika kwa wakati wote. Kwa masikitiko, kwa sababu hata siku walipokuwa wamekuja, mimi nilikuwepo kukagua, wakufanya rounding kusema kukagua kiasi gani, wameondoka tu na ripoti ikawa imekuja. Lakini mimi kwa uzoefu wangu nikawa nimeainisha mambo ambayo yanatupa matatizo katika kiwanja hiki. Na kwa bahati nzuri siku ambapo wao bodi ya ligi walipokuja, alikuja msemaji wa Mtibwa, alikuwepo hapa Kifaru. Kwa hiyo kwa taratibu mimi nikawa nimeainisha mambo gani ya kuweza kuyafanya, nikapeleka kule ili tuweze kwa pamoja kuyashughulikia na kuweza kufanya kitu kama hicho. Kitu ambacho naweza kusikitika ni kwamba inatakiwa kwanza iwe mapema ukaguzi, pili ukaguzi wa mwisho baada ya sisi kufanya hayo mambo kuyaanisha, natakiwa aje kufanya check up kabla ya ligi kuchezwa. Lakini wamekuja, hawakuja fact. Kusema kweli hawakuja. Tumepata taarifa kutoka kwa katibu kwamba amesema 1-2-3. Wakati tayari timu ya Mbeya City ilikuja kufanya mazoezi hapa wakitegemea siku ya pili watafanya machukizo. Kwa hiyo hizo ni dosari ambazo zinajitokeza. Mimi nadhani area is better. Hatukatai matatizo kuonekana yameonekana, lakini sisi kwa jidii yetu tutaweza kuyarekebisha, lakini time pia ina umuhimu katika mambo kama hayo.